Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, kwanza tu usiku wa leo. Tukianza kungama mfumo upepo hapa nchini, inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika pamoja na ukanda wa pwani ya kaskazini. Huko ukanda wa pwani ya kusini pamoja na ziwa Victoria na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo mpaka makubwa kiasi. Na leo usiku ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi hapa nchini yatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla, na kiwango cha chini cha joto kiwa ni nyuzi 6 katika mkoa wa Mbeya, patao nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi hapa nchini yatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Patao ni utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam, kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 21. Dodoma, kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 16. Mwanza, kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 16. Kilimanjaro, kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 15. Mbeya, kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 6. Morogoro, kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 16. Arusha, kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 12. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, ulikuwa nami Rebecca William. Tukutane hapo kesho muda na wakati kama huu.